dekure kuko nundekura amina kubao patukuwa ko mami nundekure nundekura amina kubao Yesu patukuwa ko mami nundekure kuko nundekura amina kubao patukuwa ko mami Kurekura mami twa kubao atukuwa ko mami nundekure Yesu nundekura mami nakubao Yesu awa nawewe mami nuturekure kuko nuturekura Yesu twa kubao
Mungu apewe sifa kwa mwangalia leo. Gud bli haliud på denna kväll. Kwa kutuwezesha kukusanyika mujina lake. For att vi kom och samlas i sitt namn. Bila kupoteza muda tuasimama tuanze mkutano wetu. Vi ska rise oss upp för att begina våra samling. Tukisoma maandiko yenye tutakutana mukitabu kia Luka. Vi ska läsa i Lukas. Luka sura ya tano. Lukas kapitel 5. Mustari wa 17. Vers 17. Luka sura ya 5. Lukas kapitel 5. Mustari wa 17. Vers 17. Tutasoma mujina la mwokozi wetu Yesu Kristo. Iska lesa ivora hara ni Yesu Kristo. Nuko ku munsi umwe muri iyo yarigishaga abafarisayo nabigisha nabigisha amategeko bari bicaye aho bavuye mu birorero byose by'i Galilaya ni Yudaya ni Yerusalemu. Kandi imbaraga z'umwami Imana zari muri we zo kubakiza. Nuko abagabo bazana umuntu mu ngobyi waremaye bashaka kumwinjiza ngo bamushyire imbere ye, babuze aho bamwinjiriza kuko abantu bahuzuye burira hejuru y'inzu bamucisha mu mategura bamumanura n'ingobyi hagati yabo imbere ya Yesu. Izera kwabo aravuga ati wa mugabo we ibyabya urabibabariwe amena.
fika mu mstari wa 20. Till 20 versen. En dag höll Jesus på med att undervisa. De satt farisära och lovlärare där som var kommit från alla landsbyarna i Galileen och Judé och från Jerusalem. Jesus hade Herrens kraft så han kunde helbreda. Där kom det noen män som bar en lamman på en båre. De försökte att bära ham in och lägga ham ned föran Jesus. Men fördi det var uro och få ham in på grund av trängseln gick de upp på taket, fjärna noen takstein upp på taket, fjärna noen takstein och firta ham ned på båren mitt föran Jesus. Amen. Amen. Komeza. Da Jesus så deras tro, sa han, vän, syndarna dina är dig tillgitt. Amen. Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu. Oh, alleluia. Oh, alleluia. Oh, nataka kufana. Wangu, alleluia. Kila moja ataomba. Varen kiel pashunskabe. Kuse. Sibwana, na si tuta sikia sema. Mtakatifu mwokozi wetu Yesu Kristo. Du som är ren Jesus Kristus. Mangaribi ya leo watoto wako wenyu likufia kumsalaba tunakuwa mbele yako. Mdena kivelin barna dina som du ble hangt po kosha kumla. Tunakuomba tuangalicha chini ya damu yako Yesu Kristo. Vi beda yu mose os unda dit blu. Kwa mana tunavala mwili. Fodi vihe po os. Na kwa kuona tunatenda zambi. O pukuna vde vihe sinda. Kwa mawazo tunatenda zambi. Kwa kusikia no, tunatenda zambi. Tunakuomba Yesu Kristo utusame zambi zetu na makosa yetu. Vibera Yesu Kristo umotili os vora sindana. Asante kwa mangaribi ya leo.
vitakidai asante kwa kutufisha mnyumba yako salama vitakidai furat vikom hiti fre tunakuomba wanzani nasi mazani nasi viberai umobinos kusajike nasi umosamla daimeos ungoze kila kitu kyote umostira alt mujina lako Yesu Kristo mama tunakiamini dit navu ni Yesu Kristo amen. Amen Mungu awabariki Gud velsigne dera mteza keti dera kansita ni mchana mzuri sana then gu dag kwa kufika mbele ya uso wa Mungu o kome furan haran Gid. Ili tusikie kenye tatuambia magharibi ya leo sonant vi kan hera pova han ska snacka med oss ska se det till oss kukua ndugu wenu wetu de nu en bredra de bali tu salimu som hilsa på oss na wakitutakia mwaka mpya o inska os en et gott nytt år kama vile nilimwambia siku ya tatu si... som fortalte dera på onsdag pastor Vianney wa Kigali aliwaambia Bruno alituma salamu za mwaka mpya kwa Kigali Hansenta Helsing pastor wa France naye o Bruno fra Frankrika sikumbuki jina ya place mu France kwenye na yeye iskaike Wuhan deste da han lakini ni nje ya Paris pastor Ezekiel uten for Paris pastor Ezekiel de pastor Ezekiel naye alituma salamu o han senta helsning na pastor wa Oslo naye o pastor til Oslo naye alituma salamu han sento so helsning wote wakiwapokeza salamu za mwaka mpya also all of them senta helsning muzipokee mujina la Yesu Kristo dera kanta helsningen imut amen ko papier nini on hapa bele tondile fervi foshata dada Durukasi anataka kushukuru Mungu kwa nyimbo tuteza anzia pale kisha tuendelee Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Burahani Yesu sisubili aliyut. Na kuja mbele yenu ni na kushukuru Mungu. E kome forandai forandera deo foro take good. Bo ni ahadi nilipatia Mungu. De lefta so my lofta good. Akini fikisha mwisho ya mwaka. I said then at this yeah overleva till detta ora. Da toa shukrani mbele ya watakatifu. Yes kal etake. Bo sio vyepesi. Deke let. Shetani alijaribu kunipiganisha. Satan prevda o champion with me. Lakini alikuwa ananipatia masababu. Men han ga maze. Ishlininger. Ivu tashukuru Mungu nini? Nini yenye alikufanyia kia special? Oh han holla på mig och sa till mig. Vad ska du tacka till Gud? Vad han har gjort till dig? Kama alikulinda, bengine akubalinda. Vis han beskyttar dig. Har inte han beskyttat andra och så? Lakini nashukuru Mungu tena. Men tacka Gud igen. Kwa kunipatia ile ujasiri. For ye my then styrke. Na kunipatia ile nguvu ya kutosha ile ahadi. O yi mai stirke til o fulfera de lefte. Bo nina vitu karibu ine wala tano ya kushukuru Mungu. Ya har tre ting ele fira. Kwa hii mwaka. O take good for deta ora. Mara mingi nakuja mbele ya Mungu tu na mahitaji. Vanlivis so komerai foran Gud me enskia bare. Lakini nilirudisha macho nyuma. Men so tilbake.
Joni sene shukuru Mungu ni kila mara tu mahitaji mahitaji mahitaji. And so back also bestam tamai varför kan jag inte tacka Gud? Ska jag bara komma föran Gud med kun önskan? Kwa hiyo nashukuru Mungu kia kwanza. Then first I will thank Gud. Kwa kunipatia wokovu wake kwa neema. The first thing you thank Gud for, the way sin frelsa til mei. Bo mtu tinavisikia se wokovu kwa neema lakini frelsin for free. Mungu wa juu mbinguni kazi yake ana analombwa ni kusifu kila mara. Na mwenye ata msifu haiko miti wala majiwe. Vora haran Gud de hantrenger de o haliyera ham. O de tingena som skal haliyera ham de ike stainana. Ni mie na we kwa kumusifu yeye. De yai o dai som skal hila ham. Kwa hiyo mina msifu Mungu kwa okovu wake kwa kunipatia neema ya kupokea ile okovu. Ya hila Gud for you my denoda ota imut frelsen. Ya kapili then andra thing mina shukuru Mungu kwa kuwa ametupatia hiyo opportunity hii periodi ya corona ya kulishwa neno lake. Thank Gud for you my nod till o fo matten hans o fo ura hans i denna tiden av corona. Kia tatu then tradia thing mina shukuru Mungu kwa ulinzi wake. Thank Gud for guna han beshita mei. Kuna mamilioni ilikufa kwa hii mwaka juu ya hii epidemia corona. Mange milionari som döda på grund av denna pandemic av lakini na msifu Mungu kwa kuwa niko mzima. Men I thank Gud for the ya eleva for shat. Ingekuwa kulikuwa ma vipingamizi tofauti ya oga ya vitu gani lakini jina la Bwana limidiwe. Selum all of us were red men Gud's navn bli hilat. Bo kwa hiyo mimi natamshukuru Mungu kwa nyimbo nye mnamtanisaidia juu tunaimba kila mara. Therefore eskal tak Gud me en sang odera kan hjälpa mig att singa. Bo namba 16 kwa Kinyarwanda. Number 16 in Kinyarwanda's book. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza. Riba mari mibaro rikabati riba marawe riba mari mibaro rikabati umutima umutimu komere mwami niwe Shangeli Rauza Irururu Ushonjewe Ushonjeli Rauza
kuri ukuri bw'ijuru nibwo nibwo nzajya musingiza uko bikwiriye ubwo nubwo nzajya musingiza uko signa våra syster för att tacka Gud. Ni kväll ni ushuda mzuri. Det är sant. Batoto ya Mungu bakuya kikuomba tu. Guds barn kommer inte bara för att be. Ila wanakumbuka na kushukuru. Men de huskar att tacka oss. Na katika yote tunapasha tushukuru. Och i allt må vi tacka. Katika mazuri na katika mabaya tunapasha tushukuru. I dåliga ting och i goda ting. Jo, hakuna kushukuriwa. Movita ke, fordi ni Mungu mokozi wetu Yesu Kristo. Ingen som må bli taket än våra Herren Jesus Kristus. Vyote, vyote. Allt. Ni mapenzi yake. De hans vilje. Tena vyenye anatutakia. O de han enska för oss. Si vibaya. De ike dåliga ting. Bali ni mazuri tu. Men goda ting. Kwa maana tuko watoto wake. For the Hans Barn. Utaweza takia mtoto wako vibaya? Can you ask dit barn the endoli thing? Kama unatakia mabaya, hauko. Vis do ask ham endoli thing? Hauko mzazi. So do I ke forever. Mzazi anatakia kama mtoto wake mazuri. Mungu apendwa ask sit Hans Barn good thing. Good be Hollywood. Tu harakisha tuombe tu imbe nyimbo ya wokovu. Viska singe kisha tupokee neno la Mungu. And sang e freshen buka. Waita posgavita gwitsur. Numero 144. 144. 144. 144. Miamaya makumine na ine. Mukitabu kiokovu 144 ifresn buka sawa na kisima safi chenye maji mengi mema ni upendo wa Mwokozi uka honda ni ya Yesu Yesu amen fungua olango lango nzuri la mbingu ili hili ningie umo kwani maya ke Amenifungo Kwa Nango Nzuri la mbingu Kwa Nini
Mungu ni mzuri sana. Good, gu. Tungekuwa wapi? Vuskulavi havak. Kama Mungu angetufia kumusalaba. This good ike had dead pokosha. Amefungua lango. Han opna dern. Tena ni lango zuri. Kwa sisi sote. For us all. Amen. Amen. Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Kong's book. First Kong's book. First Kong's book. Sura ya 17 verse 7. Kapitel 7 mstari wa kwanza. Verse 1. Mpaka kumusari wa ine. Til den fiara vashin. Wafalme wa kwanza sura 17. Feshta Kong's book, kapitel 7. Sura 17, mstari wa kwanza. Kapitel 7, vashin.
mpaka ku mstari wa 4 til 4 version. Tutasoma mjina na mwokozi wetu Yesu Kristo. Skalesa i vora haran Yesu Kristo sitna. Basi Elia mutishibi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Amen. Elia fra Tishibe en av inbyggarna i Gilead sa till Ahab, så sant Herren, Israels Gud, lever, han som jag tjänar, de första åren skall det varken komma dug eller regn uten på mitt ord. Da kom Herrens ord till Elia, dra bort härfra, ta vägen mot öst och göm dig vid bäcken Kerit, öst för Jordan. Där ska du dricka av bäcken, och jag har sagt till ravnarna att de ska sörja för mat till dig. Amen. Mungu apewe sifa na Mungu abariki neno lake mteza keti. Gud bli haliut, o Gud velsigna sit ur, dera kan sita. Tunamaliza kusoma neno la Mungu. Ve fardi ya olesa kiti ur. Mwafalme wa kwanza sura 17. I feshta Kongsbuk. Mustari wa kwanza tunakupakutana mufalme wa Israel. So servi en konge til Israelitina. Mufalme wa Israel. En konge til Israelitina. Na mtumishu wa Mungu nabi Elia. Gud's tenor Elia, prophet Elia. Mufalme Ahab. Konge Ahab. Biblia inatuambia, Bible fotalos, eti uyu mufalme alikuwa natenda maovu mengi. At dena konge yura mase unda tinga. Alikuwa natenda maovu mengi dena sana. Dena konge yura mase unda tinga. Amena. Na kutenda ile maovu mengi sana, yeno moyera disa unda tingana, bikachafua wana wa Israeli wote, de yura at alla Israelitna bleshitna, inchi yote, heile landa. Kwa maana zamani, for mufalme alikuwa sa Mungu, en konge var som en Gud. Mufalme akitaka uishi utaishi. Vis en konge önskar att du skulle överleva eller leva, så måste du överleva. Mufalme akitaka ukufe utakufa. Vis en konge vill att du ska dö, så dör du. Mufalme ateza huwa alikuwa ateza huwa ta jamaa yako yote. En konge kuna drepa alla i dina familia. Na hakuna kwenye utenda mchongea. O diskula ike rema nuke til nuwe plus. Mufalme alikuwa na nguvu. En konge harde stirke. Kushindia ba presida ba leo. Mer stirke en disa president. Mufalme naida. Alikuwa na heshimika sana. En konge ble respect. Veli mia. Kwa mana yeye inchi yake, for the han, au kwenye iko na tawala, ele dar vuhan, kulikuwa stira, juu ya mabega yake. Dar vuhan stirta, deva po skuldra na hans.
Kama ufalme wengine na kuya kushambulia pei yake. Vis andra kongerika kome uchampe mut hans kongerika. Yeye njo alikuwa shemedali muku. De han somvar en man somvar over. Yeye njo alikuwa naenda mbele. De han som yik foran. Lakini ba president ba leo. Men president na idag. Kama vita inakuwa. Vis de kome krik. Bonjo ba kwanza ba kujifichika. The dem som yama sai first. Iko na toa shauri kule mbali sana. Han yiri road mens han yama sai. Njo ba tawala ba leo. The dem som stira. Mutawala wa leo and dem som stira idak. Njo mwenye iko na uwawa wa mwisho. The handsome der sister, the handsome der sister. Bake kumufikeko. Debetirate o no ham. Bina kulomba uwe wote wenye kumchunga. The trainer o drepa alle som beshita ham. Lakini zamani haiko vile njo bilikuwaka. Men devari ke son fer. Zamani mfalme njo alikuwa naenda mbele. I gamle tia de kongen som mota go for. Kama vita inakuya. Vis de kom krig. Yeye njo alikuwa mbele ya batu wote. De han som var foran alle. Amina. Amen. Na wakati wanashinda vita. Honor dif vinner. Manake yeye haba kumugusa. Debetirat han direte ke. Lakini wakati alikuwa na uwawa kuvita. Men nor han bledrept. Basoda ba kivote balikuwa na katika nguvu. Alla soldata na hans mister state. Kwa mana balikuwa na kosa kiongozi. For they had a mistake. Maki and alikuwa leather. Kiongozi. For han var en leader. Muku sana. And stool leader. Hallelujah. Inchi ya Mungu. Land til Gud. Kabila la Mungu. Folk til Gud. Watu wa Mungu. Folk til Gud. Israel. Israel. Balikuwa natawaliwa na Ahab. The blessed seed of Ahab. Balikuwa natawaliwa na Ahab. The blessed seed of Ahab. Biblia kuna sema hivi ya si eti alitenda maovu mengi sana. Bible sira hani yura masa sinunda kushindia tinga. Watu wote walimutangulia, wafalme wote wenyewe walimutangulia. Unda tinge en them som var fair ham. Hallelujah. Kushindia watu wote wenyewe walimutangulia. Mer en Allah som kom fair ham. Yomana ndugu yangu dada yangu. Therefore min bro min sister. Biblia inakuwa natuambia hivi. Bible fortalos at tutembe munuru vimogo i lis. Kwa maana tuko watoto wa nuru. For the born to Lisa. Amen. Amen. Tutembee munuru. At vimogo ilis. Kwa maana tuko watoto wa nuru. For the Lisa sina born. Muangalie matunda. Se freyana. Tunda yenye ilisha kufa. And fray some are elan. Tunda yenye ilisha oza. And fray some rotna. Kama unapenda matunda yako, visidulikere. Hawezi kama ile tunda yenye ilishaozu ite matunda yako. Tukanketa den rotten fre o seten in. Itaozesha na ingine matunda yote. De escaliera at ala blir rotne. Sio tuko pamoja. Ukiitia tu matunda yengine, visita den el den som el lacht. I andra freyana. Havita pita najifanya pale pale. Deska like yera sesel daro da. Pole pole. Lito lit. Pole pole. Lito lit. Hallelujah. Kusiku ya mwisho utakutana matunda yote ilisha oza. O ete poska lu, ete vartso ska lu finat. Juu ya tunda moya tu. Havita elakt. Pugunav. En frukt. Biblia kuna sema yu mfanume Ahabu. Bible sier eti maovu yenye alitenda haikumtosha. At ala unda tinga han yura devake nok. Akaenda kuoa mwanamuke wa mataifa. O han yik o yifte sai me andra nationer. Akaoa mwanamuke wa mataifa. O yifte sai me kuna fra andra nationer. Jezabel. Jezabel.
Nabiko nasema hivi. Prophet Ntira. Eti binawezekana yu Jezabel. At the canon that Dena Isabel. Alikuwa mu Egypti, alikuwa mu Misri. Han at Huf var fra Egypt. Tena uyu Jezabel. O Dena Isabel. Kuhuso alikuwa wakiana sana. Han va veli vake, hu va veli vake. Lakini uyu Jezabel. Men Dena Isabel. Alikuwa naomba miungu. Hu oba til gudar. Amen. Alikuwa naomba miungu. Hu ba til gudar. Akaleta miungu ya ukwavu yote. Hu kome alla gudar fra yama. Akaileta mu Israel. O braktere til Israel. Biblia nasema hivi. Biblia sirat. Aseme wa Israelie bote. Bana wa Israeli, wana wa Israeli wote. Ate Israelitna. Bali anza kuomba miungu ya Jezabel. Binta o be disa gudar til Jezabel. Jezabel akakamata wanabi wote. Jezabel took Allah prophet. Wanabi wote wa Allah. Mungu. Gus prophet akawaua or dropped them akaleta wanabi wake or come sina prophet Jezabel. Jezabel alikuwa najipodoa who sminka sai ili akokote wanaume for attractera. Amen. For attract a man. Tukikimbia. This we go so fort. Jezabel wakati aliwawa. No, Jezabel deda. Alikuliwa na umbwa. Who bless beast of hund. Imbwa njozo zilimutafuna. The hunda some beast of ham. Bilikuwa je. Some beast of who. Vuran shera de. Aliona wanaume. Who saw men. Akajipodoa. Or who sminke sai. Ili atoke inje. So not nor who comer uita. Wamutamani. At disa mena na skal. Basikie chote chote kenye atawaeleza. O diskal hera eter va hu siye. Sigo tuko pamoja. Lakini Mungu alisemea katika nabii. Men God had sagt yenum prophet ya kwamba imbwa njozi tamula at the hunda som come to law atageuka kuwa nyama ya imbwa at huska bli forandrat til chet til hundana na neno la Mungu o God's ur litabaki kuwa milele skal foshat ovara tilevi kama Mungu anasema neno. This good seer noke. Anamaanisha. Han menare. Hallelujah. Amen. Kama Mungu anasema, alisha sema. This good seer so har han sagt. Biblia kunasema hivi. Biblia sirat. Eti mbingu itatoka. At himelns. Dunia itatoka. Varens kafosha. Lakini neno la Mungu litadumu milele. Kalfosha tovara tilevi. Jezabel alikuwa jipodoa. Jezabel sminka sai. Lakini ndugu yangu dada yangu. Men min bruro min sister. Kuko roho mbili. There fins two on. Kuko roho ya Mungu. There fins on till good. Na kuko roho ya shetani. Or on till Satan. Hawezi ishi. Dukan kia leva. Bila kutawaliwa moya katikati ya ile roho mbili. Written at the blir steered of en of disa onna. Kama hautawaliwe na roho ya Mungu. This to ike blir steered of on till good. Manaki unatawaliwa na roho ya shetani. So betire at the blir steered of Satan's in on. Siyuka tukupa mwa. Amen.
Muone tu. Sir, bare. Jezabel alikuwa kujipodoa podoa. Jezabel var I damn some smiges. Alikuwa kujipodoa podoa. Who var I damn some smiges. Hallelujah. Amen. Kama nani? Some vem. Roho gani yenye ilikuwa ndani mwake? Va vilken on som var inne ni roho ya shetani the satan sin on mukumbuke shetani kumbingu husk satan i himmel shetani kumbingu alikuwa na umuonekano satan i himmel had shetani kumbingu alikuwa na muonekano satan i himmel so ut velibra alikuwa na urembo han var veli shak. Haleluya. Amen. Alikuwa na urembo. Han va veli shak. Eti alikuwa na tembea. At han, no han, gor. Muziki na lia. So, var sangen. Mungu alikuwa lisha mpaka urembo. Gud hade sminka ham. Na mu Eden. Oh, i Eden. Ile urembo. Vudan han va shak. Wakata lienda. No hanik kuangusha mwanadamu oh yera at meneska alitumikisha han brukta chombo kenye kilikuwa kirembo han brukta varte som var veli fin nyoka veli shek som var slang. Haleluya. Chetana napendaka vitu virembo sana satan liker di fina tinga. Amena. Kama unatao leo hii visti vil mutezaona nje dira kan se uta nyoka ya Eden ilikufa kandio slang i Eden den bledrep lakini roho yenye ilikuwa ndani mwayo when on some var in Eden haya kufa then hari ke dead and haleluya. Amen. Kaini alikufa kandio Kain deda lakini roho yenye ilikuwa ndani mwake men on some var in him ikingali then for shata ole ili ikingali then lever for shata na iliingia mubato ya Noah this to go iliingia musafina ya Noah then yik it boat until Noah. Haleluya. Amen. Watu waliangamia wakati wa Noah folk lakini roho ya shetani yoyo amen satan sin on na mpaka leo ikingali tilo me idag so lever the forshet. Haleluya. Amen. Na mkanisa ya Mungu oh tilo me i au tuanze mkanisa ya Yesu Kristo eler Yesu Kristo sin ile roho iking ilingiaka then on comes i in roho yenye ilikuwa muyuda ilikuwa roho ya Mungu on som var i Judas var det on fra Gud ilikuwa roho ya shetani eva satan sinon na mpaka leo tilo me idag ile roho ikingali then on leva ikingali muadada then leva ikingali muandugu then ikingali mu shetani na ikingali mu dunia leva for shetani satan kama ni roho ya shetani tilo me ivarn the therefore. Haleluya. For the satan sinon lakini sisi men vi sisi vi mwai wakati identity yani kwa maana malaki kwa atuambia hivi Fudi, mbele Mungu aangamize ateketeze dunia na moto fair good elaga warn atatuma nabii wake mefir hans ka senda sin prophet. Hallelujah. Amen. Mwai wakati wa giza idena Mungu alitutumia nabii Good has sent ili neno lenye lipewa sonat de ura han blei litutoshe mukutawaliwa na roho ya shetani oblisted of on satan satan sinon siuko tuko pamoja aveti ke umvesa amen. Amena. Amen. Jezabel alikuwa naomba Mungu wa kweli ba Jezabel and til sana Gud nai alikuwa naomba miungu hu ba til Gudar. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Akaleta mu inchi ya Israel oh hu
tukme til Israel akalete ile miungu inchi ya Israel batu bote bakanza kuomba disaguida na til Israel bali o folk binta o obet il bali. Alleluia. Amen. Joanini Joanini vufor jumu falme wao Ahab for demes konye Ahab. Alleluia. Mfalme wao Ahab deras konge Ahab alitika han took mut na shangalaka we ndugu au dada ya bli overasket du sister eller bror unaenda kuoa mazebu du go o gifte dai i sekte unaenda kuoa mwapagani you go o gifte dai i dem som til dem som iketru roho gani yenyiko na kuongoza vashlat on som stirai. Hallelujah. Roho gani yenyiko na kuongoza vashlat on som stirai. Unasema uko mkristo. De sirat de end Christ. Lakini uko na kafe kile kisha kusumbua. Mendwe, ka Jezabel kamwe kile kisha kusumbua. Ai Jezabel some hatat dai. Jezabel aliacha inchi yote ya Israeli inaanza kuomba miungu. Jezabel yura at Israelit na binto. Kale ka Jezabel kanu kile kisha kusumbua njoka kata kuacha wewe. Yanta some som forstyrre deg way that the way du sister ukor na ka garso kamoya kama ni ka Jezabel and good som du ni Jezabel make maskileni Jezabel for di Jezabel ni hanchen de Jezabel ukor na ka Jezabel ke kasha kusuma haulala ki tena du he and Jezabel som forstyrre deg du so veri ke lenge tuko pamoja. Amen. Haulala ki tena. Du so verike lenye. Ni ka Jezabel kako. De huwe din Jezabel. Jezabel. Kishu kifika hapa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Unaanza sema kwa lugha. Unaanza tabiri. Unaanza fanya nini. Snake isproke. Lakini Mungu anakuona. Men good sir podai. Ndugu, Mungu anakuona. Good sir rai. Dada anakuona. Sister, good say right. Tena mwisho iko karibu. Oh, shlut ne na. Hallelujah. Amen. Mungu akubariki. Good velsine dai. Lakini uko na ka Jezabel na Jezabel. Mens du he mange Jezabel. Amen. Muma liste za nyimbo uko na ka Jezabel na Jezabel. I playlist dina po telefone du he mange Jezabel. Muma film uko na ka Jezabel na ma Jezabel. I film na du he masa Jezabel. Uja kwa mtu wa ma politique Jezabel na Jezabel. Du ha blit en person me masa politique. Jezabel. Jezabel. Aliacha inchi ya Israel ina Mungu anaikimbia. Yura at good remta. Mungu anaacha Israel. Jezabel yura at good stopa otavara po Israel. Juu ya Jezabel. Poguna Jezabel. Na we ushakuwa na Jezabel, Jezabel. Oduhe mase Jezabel. Mutelefonu kuna Jezabel na Jezabel. I telefonu din duhe masa Jezabel. Mutelefonu kuna Jezabel na Jezabel. I telefonu duhe masa Jezabel. Kisha uko mukristu, uko mukristu. O, dusira tu duhe en kristu, duhe en kristu. Mungu anatutaka. Good will. Tutakaswe. Will at viska bli rensa. Ni wakati wa kutakaswa. E potia o bli rensa. Haleluya. Ni wakati wa kutakaswa. Depotia tilo blirensa.
Kama vile leo tulipokea nabii. Samsom idag vituk mut profeten. Na mwaele wakati palikuwa na nabii. O poden ti also di harde profet. Nabii Elia kaenda kwa Ahab. Profeten Elia yik til dru til Ahab. Akamwambia tangia leo. Ohansa futalta ham at nu av. Tangia leo. Nu av. Hakuta kuwa umande. Hamutaona umande tena ikime. So dira skalike. Mvuya ya kwanza. So dira skalike se duge. Okay. Mvua ya kwanza ilinyesha wakati wa then fresh rain ilinyesha wakati wa Noah then fresh rain raina podenti po Noah sentia lakini ma nini ma watu walikuwa na kumalisha zibenye walipanda kupitia umande ikime men fair then var the plantna voksta vetbruk av duke. Sasa mtumishi wa Mungu anasema hivi. Aseme tangia leo. Gud tena sira. Hamutaona tena umande. Nu av skalike dera se yen duk. Wala mvua. Eller rain. Miaka hii. Miaka hii. Idisa ora. Amena. Idisa ora. Lakini men mtumishi wa Mungu mtumishi wa Mungu Guds channel Mungu akamwambia Guds satlam Mungu akamwambia Guds satlam wewe wende huko huko kamtoni ke nilikutayarishia at go the an elf some I have for bread for day na nisha tayarisha makunguru za kukulisha oh I have for bread mat som du ska spisa. Halleluja. Amen. Wakati yote wakati Mungu nor Gud. Wakati Mungu nor Gud. Analeta pigo kommer med förfägelse. Analinda watoto wake. So beshita ham sina barna. Halleluja. Na mtoto wake o barn Hans anatembeleka mneno lake. Han go yenum ukitembelea muneno la Mungu vis tu go yenum gitu Mungu naye anakulindaka so good beshitrai amena Amen. Mungu naye anakulindaka good also beshitrai pigo itakuya ndio iska come for fegles lakini weye mendu Yesu Kristo Jesus Christus akiishi ndani mwako no han leva in dai unakuwa nakutosheka do you believe for need haleluya amen. Bengine bote biko napigwa ala andra dibli lakini wewe uko na amani du hefre amena tena amani yetu oh vura fre haiko sama haiko sawa haiko sawa yenye banadamu banakuwa nayo like, amani yetu inatoka kumbingu andra he vura fre come fra kumbingu ndio tunatosha amani de, yetu himel vi for frefra haleluya amen. Haiko juu tuko wazuri. No no no. Like for the fine. Haiko juu tuko warembo. No no no. Like for the fakra. Ni juu ya neema ya Mungu. Men de pogra. Biblia iko nasema hivi. Biblia sira. Nilikatala Esau nikapenda Yakobo. Ate enekta Esau. Jacob alipendwa jua nini? Esau alipendwa jua nini? Hakuna mwenye anayua. Ni mapenzi ya Mungu. The good filia. Mone kwanza Jacob. Se first po Jacob. Mone kwanza na Esau. Se til maisha yabo ilikuwa tofauti. The mess modern delivered po Vaveli va. Juma na sisi watoto wa Mungu. The therefore. Maisha yetu na sisi inapashi kuwa tofauti. Vora live movara fushali. Shiko tukupa moya. Amen. Maisha yako inapashi kuwa tofauti muvara fashali kwa maana mwenye ko ndani mwako fudi handsome ni dai haiko njoo mwenye ko ndani ya dunia like handsome ni van mone Esau na Jacob
c'est Esau ou Jacob. Jacob yeye il alikuwa mtu wa kuwinda. Jacob var en som go po yakt. Mtu wa kuwinda. Var en som go po yakt. Kuwinda tena bote balikuwa mu nyumba moja. Haleluya. Amen. Bote balikuwa mu nyumba moja. Allah var isame. Kama vile leo tuko hapa. Samson vie har. Binawezekana kuko ba Esau hapa. Dekani na de fin de fins manye Esau har. Mone? Se. Esau alikuwa mtu wa kuwinda winda. Esau var en yakter. Lakini Jacob yeye. Men Jacob. Alikuwa mtu wa mafiga. Var en person som var pochoken. Kwenye mama yake alikuwa anaenda njoo kwenye alikuwa na alikuwa na alikuwa anaenda naye. Murahans. Hakuwa naachana na mama yake. Dar han yik. Haleluya. Amen. Sio tuko pamoja. Lakini Esau yeye. Men Esau. Alikuwa mtu wa kuwinda winda. Han var en yak. Kutafuta maisha. Olete ter. Kutafuta maisha. For olete ter live. Tuelewe mzuri. Biblia iko nasema hivi. Bible sira. Eti mwanamke at kivina analinganishwa na kanisa. Hublisa melignat av chirke. Amena. Nabiko nasema hivi. Prophet sira. Eti Jacob at Jacob au Rebecca. Ele Rebecca analinganishwa na kanisa. Dibli lignat av chirke. Amen. Same lignat av chirke. Na Isaac, Isaka. O Isaac. Naye analinganishwa. O han bli same lignat. Na Yesu Kristo. Av Yesus Kristo. Bwana harusi. Bruden gom. Lakini munyumba ya Isaac. O I huset il Isaac. Kulikuwa Esau. So vare Esau na Yakobo o Jacob. Amena. Balikuwa munyumba moja. Divare isame wisa. Binawezekana hapa kuko ba Esau na ba Yakobo. Dekane na har de. Esau alikuwa mtu wa kuwinda winda. Esau var en kutafuta maisha. Olete te live. Esau. Kama uko hapa. Vis due har. Ni ule mwenye the handsome saya kanisi na karibia nor til chika anapata kiraka armasai o han for an job anapata kakazi o han for an job anakimbilia mwakale kakazi han go Esau alikuwa mtu wa kuwinda winda maisha. Esau var an person som var bare po yaktete live. Si watu kwa pamoja. Amen. Kama nasikia kafete kile kalikuwa. Vis han herat the end fest. Hata kumbuka ni siku ya maombi. Hata kumbuka ni siku ya kanisa. Ye atakimbilia mwakale kafete. Ni muindaji. Iko na winda vya dunia. Han yakter. Hayu venye atakutana navyo kule. Hayu venye atakutana navyo kule. Han vetike han vaskal han traf da. Kuko siku yenye alienda kuwinda. The end again yik po yakt. Esau siku yenye alienda kuwinda. Akakosa kitu. Akakuwa na njala. Ohan come till back. Akakuwa na njala. Mloko yake Yakobo. Yeye alikuwa mtu wa mafiga. Hakuwa nakosa chakula. Han had Esau akauzisha urisi wake kwa Jacob. Juu ya maragi. Arve. Maragi ya robo. Benar. Haleluya. Amen. Lakini Yakobo yeye. Men Yakobo. Alikuwa mutu. Han var en pashu. Alikuwa mutu. Han var en pashu. Wa mafiga. Han var chicken. Na mwaele mafiga. Kulikuwa ndani mama yake Rebeka. Vare. Murhans Rebecca. Hallelujah. Amen. Rebecca yeye njo alikuwa anayua siri zote za munyumba. De Rebecca som vista
Alla hemlihet na ihusa. Rebecca njo alikuwa na yua kila kitu kiote kia mnyumba. De Rebecca som vista alt ihusa. Kama njala ilingia mnyumba tayua. Vis de kom sultan ihusa so vita. Kama bwana yake alikosa kazi atayua. Vis manen Mr. Yoben so vita. Kama kama bwana yake alipata kazi atayua. Vis manen. Kama bwanaki hajisikii mzuri atayua. Manen fela side only. Ju yeye njo alikuwa mutima urugo. The who some var shikli. Hallelujah. Yeye njo alikuwa nayua kila kitu. The who some vista alt. Biblia iko nasema hivi. Biblia sira. Mwanamke wa roho, mwanamke wa moyo. At Aidama me yart. Analamukia kabusubui. So voknahu. Anatayarisha mafanya kazi na mapatia makazi so, za kufanya. Tili odela yoben. Anafanya busafa, anafanya busafi. Orida, orida. Hallelujah. Kenya kiko munjia, anakitia munjia. De so make arpo plasna. Kusudi bwanake akilamuka. Asikanyage mumachungu. Manen storup. Asikanyage mumabuchafu. Hallelujah. Yenum shit nothing. Hallelujah. Amen. Na mwanamuke okivina analinganishwa na kanisa. Kivina bli samelignat af chirke. Hallelujah. Kupitia kanisa yenum chirke. Njoo kwenye tuko na tayarishiwa. Edav bli for breath. Kupitia kanisa yenum chirike njo kwenye tuko na kombole au njo kwenye tuko na geuzwa. The David bli 400 kwa maana kupitia kanisa njo kwenye bibi harusi iko na tayarishiwa. The David bruden bli for bread mu kanisa au mu mafiga njo ilikuwa ka nyumba ya Yakobo. The David levar Yakobo kilamuka no Yakobo anaingia mu mafiga hu yi anatoki kunaenda kulala. Pochoke. Ana tu analamukia tena. Ana ingia mafiga. O yen stu up. Hallelujah. Pochoke ni. Hakuna mboga zenye hakuwa anayua kutayarisha. De ingi. Kwa maana alikuwa pamoja na mama yake. Kunike. Mama yake alikuwa anamfundisha. Mura larta ham vuda no la. Lakini Esau. Men Esau. Yeye alikuwa analamukiko na winda. Hu han barbare anatoka kunyumba busubuhi. Oh han dru anarudia mangaribi umotili mon. Hallelujah. Umkivel. Hallelujah. Na sisi watoto wa Mungu vigis born kama hatukue kukanisa vis vike kome po chirke tutaenda wapi tena vuska vi siku moya enda. Yesu Kristo alikuwa na kanisa lake. Jesus Christus hade. Yesu Kristo alikuwa na kanisa kubwa. Jesus Christus hade at stud chirke. Alikuwa na kanisa kubwa sana at stud chirke. Lakini wakati alisema man nor hansa mwenye atakunywa damu yangu at handsome ikes mwenye atakunywa meat blue atakula mwili yangu eller handsome ikes ule haiko wangu min chet ba windaji bote kilira iketil mai baka mukimbia ala yakna yaktana. Hallelujah. Geek vek dumu windaji fudi anaenda kuwinda yakter han hayu kenyane at Kenya takutana nacho kule utno vita vasom hanskal benye balikuwa nafuata Yesu Kristo. Benye balikuwa nafuata Yesu Kristo them some filter ether Yesu Kristo balikuwa nafuata mikate di filter ether bread balikuwa nafuata masamaki di filter ether fiske balikuwa nafuata vitu vya mwili di filter ether vardens thing. Wakati wanabikosa nordike fantra wakati balibikosa bakasema aiwan tuliwinda fasi yenye kwenye tuliwindia leo haiko kwetu oh di motesi at davul vi yik mukanisa Yesu Kristo kulikuwa wafuasi zaidi ya 3000. Yesu sit chirke avade felgara mer felgara watu wengi sana felgara som var mer lakini wakati alitoa ile tamshi menor hansa bote bakamkimbia
Alla gick väck från honom. Kukabaki wanafunzi wake tu benye alichagula. Hans disciplan. Hallelujah. Hans disciplan, de dem som blev igen. Mwenye alichaguliwa na Mungu. Hans som blev vakt av Gud. Hachaguliwa wakati anabatizwa tu. Han blir ikke valgt når han blir døpt. Wakati unabatizwa. Når du blir døpt. Unaonesha kwamba kweli ulichaguliwa. Du viser at det er sant at du blir valgt. Lakini hauchaguliwe pale tu. Men du blir ikke valgt. Kwa mana Mungu alikutambua mbele sana. Du blir Gud viste rai. Alikutambua mbele msingi wa dunia na mbingu kuumbwa. Visterai fer varden bleskap. Wachaguliwa tulichaguliwa ka zamani sana. Dem som ble valgt, dem ble valgt. Benye Yesu Kristo alijichagulia. Dem som Yesus Kristus valgte. Ndio benye walibakiaka. Dem som ble foreshadowed varada. Akabauliza. Oh han spirit dem. Mbona nyie mnabaki? Vufor edoket har. Na nyi si mwende. Kani kedo ke Petro akasimama akasema o Peter tutaenda wapi sivarta osa mbona wewe ndio uko na maneno ya uzima vuka vidratil de dus mengine bote wenye walimtoke eko them some yik vek from him bali kwa na tafuta chakula kia mwili them lengta eter vardens mat lakini Petro na mengine mitume men Peter o andra disciple na bali kwa na tafuta chakula kia milele them lengta eter mat tile njo kenye tunakuyaka hapa kutafuta o de som vi kommer här för hatukuyaka hapa kutafuta banamke vi kommer ikke här för leteter dam hatukuyaka hapa kutafuta banaume vi kommer ikke här för leteter man hatukuyaka hapa kutafuta mali ya dunia vi kommer ikke här för leteter tunakuyaka hapa kutafuta ufalme wa mbingu vi kommer här för leteter titafute ni ufalme wa mbingu kwanza at lingine yote mutazidishiwa alta anaskado ke fo itile Yakob alikuwa mtu wa mafiga tu. Yakob var en chicken man. Yakob alikuwa anaiwa siri za nyumba yote. Yakob vista alla hemlighet kupitia mama yake yenum mura njo maana biblia iko nasema hivi therefore biblia sirat mukanisa ya Mungu Mungu alishusha ndani karama tano good chirike a good ili zile karama tano sat dar fem gava ili zile karama tano sonat disa fem gavana zimarishe bibi harusi skal forbreda zitie nguvu bibi harusi sonat diskal yi stirke zipatie mizizi bibi harusi diskal yi stirke brut ili wakati wa mpepeo sonat nord kommer vind ili wakati wa zoruba sonat nord kommer storm bibi harusi asimame imara muneno la Mungu sto fast wakati ya mafundisho maovu sto wakati wa mafundisho mabaya false bibi harusi atasimama imara skal bruden kwa maana anayua kenye aliamini for the bruden vet kwa maana anayua kenye alifundishwa for the han vet va han ble lart ndio maana Yakobo hakuwa nakosa mafiga therefore Yakob alikuwa anafundishwa han ble in the west alikuwa anafundishwa kila aina yote ya kupika chakula vuda na ulaga alamat wakati Mungu wakati Isaac nor Isaac alitapana urithi skula yi arv wakati alikuwa tapana urithi no han skula yi arv Yakobo alibiua Yakob vista kupitia mama yake yenum mura kupitia mama yake Rebeka yenum mura Rebeka. Yakobo alibiua Yakob vista hallelujah amen tukimbie laos go so food Rebeka kamaka Isaac akaambia mtoto wake Esau Isaac satil Esau wewe uende kuwinda unitafute nyama nikurithi nipatie baraka go project o leta Rebeka alikuwa ishamisikia velsignesa o Rebeka hallelujah hallelujah amen Rebeka alikuwa na yuan
nyama gani yenye bwanaka napendaka. Rebecca vista vashlax chet manen likte. Amen. Ubatse mufano. Mama, mama wa kimwili. Yaga ni dera et exemple. Anayua kenye papa napendaka. Mur ikropen. Kuko wenye anapigaka. Sisi hatutabipenda. Lakini juu bwanaka anabipenda. Atabipiga. Tena bwanaka atabipenda kweli. Lakini sisi wisha tushinda. Haleluya. Mwanamuke njo anayuaka kenye bwanake anapendaka. Dama som vet va manen liker. Kama ni mbuzi yote. Viste haile yait. Anayua ni nyama gani ya kumbuzi yenye bwanake anapendaka. Huvet va shlaks mat poden yait manen liker. Kama ni mugulu, kama ni mkono, kama ni kichwa, kama ni ulimi, kama ni ma... Lekane na de... Siyui. De huda eller arm eller... Evetike. Rebecca kambia Yakobo. Rebecca. Wende Yakobo. Unitafutie wana kondo. At go olete ter... Kwe ni koneshi. Born till Lam. Hallelujah. Hallelujah. Yakobo ata akap. Akaweza kufahamu siri. Jacob fick vita hemlighet kupitia Rebecca. Genom Rebecca. Haleluya. Amen. Na sisi ovi tunayua kwenye siku zinafika. Vivet. Tunayua kwenye dunia inafika. Va. Tunayua wakati yenye tunaishi ndani. Vivet. Kupitia karamu zenye Mungu alitoa mukanisa lake. Yenum governor som Gud sat in the church. Kama hauko mutu wa kanisa. Visduike man. Kama hauko mushiriki wa kanisa. Visduike church medlem. Kama haushirikaki kanisa. Visduike delta. Ndugu yangu, dada yangu. Min bro, min sister. Hauta komala mukiroho. Skaike voksa ion. Habiweze kani. Degori ke. Uta komala je kama haukulaki. Burans kalu voksa visto ike spis. Habiweze kani. Degori ke. Wee utakuwa tu mutu wa matrouble. Skabare vara. Wee tu utakuwa tu mutu wa probleme. Skar vara en pashun me problemar. Juu roho yenye. For the iko na kutawala right? Haitakuwa tena roho ya Mungu. Then I can itakuwa roho ya shetani. Satan sin on. Ju unashindaka mudunia. Do alti ivarn. Siwa tuko pamoja. Amen. Siwa tuko pamoja. Amen. Dunia iko na haribika. Varn bli elwa. Mtumishi wa Mungu Frank iko anasema hivi. Gutsianer Frank Sirat. Aseme gisi dunia isha ribika leo. At moten varden hablit el lakti dag. Bitazidi. De kome mero mero. Habita rudia kama vile zamani. De sky ke furanda right tilbake somtwe. Dunia haita rudia kama vile zamani. Varden sky ke blif furanda. Uwe mwenye haushirikaki kanisa. Uwe njo hauta endelea kukua muovu sana. Du som ike kome po chirika. Skaike du vara enda vara. Chuko mudunia. Amen. Mungu atuwezeshe sana. Yud yelpos velimi. Hallelujah. Rebecca kapigia bwanake. Rebecca kapigia bwanake. Rebecca laga mati til manen. Yakoba yome. Lakini mkuba yangu Esau. Iko mtu wa manyuanyua. Yakob satili huu. Men. Min bru Esau. Han he. Kwa mtu wa manyua nyua. He, hor, po, overact. Rebecca kamambia, wewe usiogope. Wewe leta. Rebecca satilham, ike... Isaka alikuwa isha kwa mzee. Fudi, Isak var gamen. Usiogope. Ike bliret. Wewe leta tu, leta ile ngozi. Ngozi ya kwa. Kome den, lamash. Rebecca akavalisha. Yakobo ngozi ya kondo. Rebecca kleda Yakob. Hallelujah. Lama sinchina.
Ukikua kwa Yesu Kristo. Hvis du kommer til Jesus Kristus. Anakuvikaka. Han klæder dig. Anakuvalisha. Han klæder dig. Halleluja. Muhali ya kimwili. I verdens. Na. Hali ya kiroho. Ele ons mote. Amen. Amen. Kwa maana maisha yetu. For divora. Kule inje. Darute. Njo yenye iko na fundisho wa pagani. Dede som. Mavalio yako we dada. Vuda ndu kle podai du sister. Njo iko na fundisho wa pagani. Dede som undervisa dem som ike tru. Hallelujah. Mungu akikuita. Vis Gud kalla dai. Anakushughulikiaka. Han year alt for dai. Tuko pamoja. Amen. Rebecca kavalisha mtoto wake. Rebecca kleda barn hennes. Turudie kwa Eli. Laos go til back til Eli. Ya Rebecca ina mnayo kigisi biliende kaka. Deravet buran de foreyik. Eli Mungu akamficha. Eli Gud yamta Eli. Mungu akakuwa mtumia kongoro. O Gud senta kwa kumulisha. Senta mat fugle na si fugle na gani. Akakuwa tuma kongoro. Gud senta fugul foro matam kwa kumulisha. Foro matam. Hallelujah. Kwa kumulisha. Foro matam. Siku zikaenda. Otidin yik. Biblia iko nasema hivi. Biblia sira. Ule muto. At den elven. Ikakauka. Den elva bleter. Hallelujah. Mvula ilimaliza miaka tatu. Rain brukta tre or. Bila kunyesha. Utno raina. Wakati muto ilikauka. Nor elva var ter. Ule Mungu mwenye alimutuma kule. Then Gud som senta ham dar. Akamutuma kwa mwanamuke umoya. Senta ham til ai dama. Njo mana ndugu yangu dada yangu. Therefore, min bruro, min sister. Mumaisha yako. He did live. Tumainia Mungu. Modu true till Gud. Modu true till Pogu. Kwa mana Mungu haezi kuwacha. For the Gud kanke fula terai. Mungu akikupatia kazi. This Gud irai. Ile kazi taisha akupangitie ingine. Then Yoben skal shluta o Gud skal yidai en ana Yoben. Mungu akikunyanganya mwili ya dunia. This Gud ile mwili itaenda akupatie mwili wa mbingu. This Gud ta fradai kropen til varn. Njo maana unapashwa muamini yeye. Tumaini yako yote. The Dafford mo true poham. Hallelujah. Amen. Tumaini yako yote. I hope the mo inapasha iende kwa Yesu Kristo. Til Jesus Christus. Amen. Aha. Mustari wa nani? Pode nani yena vashin. Neno la Bwana likamjia kusema. Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni ukae huko. Tazama nimemwagiza mwanamke mjane. Musali wa munane. Vash ote. Au tuendele tu. Juni kuna daika kidogo. Ele vikan fosheta. Furehe doliti. Mungu alikuwa mwagiza mwanamuke mujane. Gud hade sagt til ham I ankman. Mujane umoya. I ank dama. Amen. Inchi yote haile lande ilikuwa ilishachafuka.
var väldigt skiten. Halleluja. Kama vile dunia ya leo. Some som världen idag. Lakini kila wakati Mungu anajiwekeaka wake, walio wake wa kumusifu na kumutukufu. Men vardag Gud spara dem som tillhera till ham som ska hila ham. Ule mujana likuwa tofauti na wajane wote. Huu enk dama var forshali fra alla enk dama. Hallelujah. Amen. Kulikuwa wajane wengi. Deva manye enk dama. Jubi nawezekana mavita nye balikuwa naende emo. Dekane nata i alla kriga di yi. Ilikuwa natuma wajane wanakuwa wengi. Dai yura ate dekom mero mero. Lakini Mungu akatuma malaika wake kwa ule mjane. Men Gud senta sin engel till. Juku ko aina mbili wa malaika. For it finns two for shall. Kuko ai kuko malaika wa mwili. There finns two type of angel na. Kuko aina mbili wa malaika. Kuko malaika wa mwili. There finns an croppens angel. Njo wenye tuteza soma hata mufunuo. Then we can lesser i wale wa malaika benye balitumwa mumakanisa muvizazi saba vya kanisa. The angel na som blessent i dishu generation. Wale ni wanabi mwa kila kizazi. Dem angler til var enkel generation. Na kuko aina mi aina mpili ya malaika. Or there finns also another type of angel. Malaika wa kutoka kumbingu. Angel som kommer från himmel. Gabriel. Na bengine wa malaika bote. Oh andra England. Haleluya. Amen. Bale ni ba malaika wa kutoka kumbingu. Deme England na frahimen. Mungu akatuma Eli kwa ule mujane. Good center Elia till then anchor. Ule mujane alikuwa mutakatifu. Then anchor dam va veli rensat. Hallelujah. Alikuwa tofauti na wajane wote. Who va foshali fra alla andra. Joma na ndugu na dada. Therefore, min bro, min sister. Kama uko muze. Vis due gamel. Mungu anakutaka ukue muze. Good villa to skabli en gamel. Mwenye ko tofauti na waze wote wenye tuko naona kwa idunia. Good villa to skabli en gamel. Man, so me fashali fra alla. Kama uko kiana. Vis due ung. Unapashu kuwe kiana mwenye kuwa na utofauti na vijana wote wa dunia. The more ha for shali fra ala unye na hari varna. Uyu mjana likuwa tofauti na wajane wote. Dena enke dama wa for shali fra ala. Mungu haezi tuma nabi waki. Mungu haezi tuma nabi waki zazi kumutu yoyote mwenye naona tu. Seen prophet until and some health passion. Sikuwa tuko pamoja. Amen. Haezi tuma nabii wake no. Pahali pote kwenye naona tu. Sin prophet vur some health. Hallelujah. Alikuwa mtakatifu. Han va veli hali. Na sisi Biblia inatuambia hivi, tukue watakatifu kama vile mwenye alituita naye ni mtakatifu. Sirat vimo vara veli rena som. Muone Gabriel kwenye wakati alitembelea Marie. Senor Gabriel besekta Marie. Marie alikuwa mtakatifu. Maria va veli. Marie alikuwa hayajichafula na mwanaume yoyote. Maria va veli ren. Marie alikuwa bikira. Maria va yumfre. Haleluya. Amen. Muone wakati malaika alitembelea Ibrahim. Senor angel besekta Ibrahim. Eti Ibrahim utakuwa na uzao. At Abraham discar. Ibrahim alikuwa mtakatifu. Skafo art Abraham var renman. Haleluya. Na bengine bote. Oh, alla andra.
Wakati Mungu alikuwa anatuma malaika wake. Alikuwa anamtuma mahali patakatifu. Hans sent them. Muone na Zakari. Till babake Yohana Mbatizaji. Babake Yohana Mbatizaji. Until Johannes. Alikuwa kohani. Han var prest. Alikuwa mtakatifu. Han var renman. Hallelujah. Muone huyu mjane sasa. Naye alikuwa mutakatifu. Mungu akamutembelea kupitia Eli. Na we ndugu yangu dada yangu, kama unataka kutembelea na Mungu mwai wakati, unapaswa ujitakase kwanza. Hallelujah. Unapaswa ujitakase kwanza. Kama unataka kufanyikiwa kudunia na kumbingu, unapasha ukue mutakatifu kwanza. Haiko wakukua mutakatifu mahali mumajaribu au mumaisha magumu. Problema zisha kuwa za mingu unakuwa mutakatifu. No problema hablit so mase du bli ren. Unasikia ndugu fulani naisha kufa, unasikia boga, unakuwa mutakatifu. Na machozi natoka. Unasikia corona, mutakatifu. Nabii kuna sema hivi, eti huyu mujane yeye. Bengine bote walikuwa mapombe biko na sherekea. Alcohol. Lakini yeye alikuwa mumaombi. Men who var iben. Hallelujah. Ba Kristu ba windaji. Di Kristina soma yaktara. Ba windaji. Yaktara. Mutoke mukuinda yenu. Go out of deras yakt graya. Kuja kwa Yesu Kristu kuna karibu. Andra umkomst til Yesus Christus. Kama unataka kutembelewa na Mungu, vis du vil bli besett av Gud, unapasha ukue mutakatifu. Movara ren. Marie hange tembelewa kama hange kuwa mutakatifu. Maria kunike bli besett vis huike var ren dama, ren kvinna. Wakati malaika. Nor engel. Alimpatia ujumbe. Ilikuwa ujumbe mzito sana. They were very tungt buskap. Kwa maana muka yenye alikuwa ndani. For the Eden situation who were in. Muka yenye alikuwa ndani. Ilikuwa kagumu sana. Who were in. Were very vans. Alikuwa mufiance. Alikuwa fiance wa Joseph. Who were charing until Joseph. Tena balita fanya arusi. Kisha malaika akakuja aseme utabeba mimba. They were lit till gift aside. Luna wapi fianze mwenye aisha kuwa na mimba deja na harusa ya kuwa. Had you set and written some bleak gravid men's lakini akajibu malaika akamwambia hivi. Men who's what till angel. Mapenzi yako ifanyike. At din ask can share. Lakini ba Kristo ba leo men Kristina idag haba ugopaki hata kufanya makomentari mukanisa dem blirike redda umo o come me komentara i kirke mutu mubira kihubiri en fortina mubira kihubiri visen fortina asea hapana. Han ele hun sier nei. Mubira kivukisha ta minute tanu. Nor ata tu minute tu tanu tu. Bruker 2 minuter. Manungu niku ishaanza. Oh han bido klage. Mini ko naubiri haiko juu ya haiko juu yangu. Ya fuchina dai kipukuna mai. Ni juu yako, ni juu ya maisha yako. Usha nunguniki, ile minute tano, haiko juu yangu. Ni juu sitaki kenye Mungu alinitia ndani. Ni sitoke hapa na kia kufikia na weye. Lakini we usha nungunika.
att jag inte ska gå härifra utan att du har fått den. Muwindaji. Muwindaji. Yakta. Lakini kukazi. Men po job. Uwe unataka kutumika maovati. The will. Overti. Over extra. Over. Extra. Extra. Ay, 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 ay. Mungu atuwezeshe sana. God help us well me. Overti. Extra. Eh? Overtime. Extra ti. Mukazi kuna wanataka kutumika maovatani. Kusudi upate franga za mimi. Vil. Lakini hapa mhubiri akivuja dakika 5 uishaanza lia. Uishaanza kukamata mafungu naenda kunyumba. Lengra. Du bina och klage och nu en gång så går du ut. I maisha yako. Det är ditt liv. Halleluja. Amen. Uindaji uko na mwisho. Yakting graya är slut. Amen. Kama unataka kutembelewa na Mungu, this to be that ska bli besect of God. Unapashwa utakaswe. So more to be rensat. Kwanza. First. Ili uone mkono wa Mungu. So that ska se hon till Gud. Biblia kuna sema hivi. Bible fotala sirat. Huyu mjana alikuwa na mtoto. At dena enke dama. Mtoto mdogo. Born. Mtoto mdogo. Et lita barn. Nikuwa na mtoto mdogo. Who had et lita barn? Nikuwa na rafiki zangu za yeba na barakuwa na watoto mdogo. Wananiambia kaseme. Yaha venar. Som he lita barn. Aseme mtoto mdogo. Small barn. Busiku nasikia naanza lia. Di playa futla la mehat. Barn umnate. So bina. Ananza lia njala. Om natta så bina barn och gråter att sulten att han är sulten. Han är zali anjala. Sasa han är sulten. Na ulishinda kukazi unachoka. Och du var hela dagen på jobb. Bina kubidi ulamuke umpate chakula. Sliten. Det du tränger att göra det är att stå upp och ge ham mat. Bale bo viko mzuri. Viko na ile chakula. Deme bra, deme bra, deme. Lakini huyu mjane yeye. Men dena. Ingalao alikuwa mtakatifu. Yeye hakuwa hata na ile chakula ya kupatia ule mtoto wake. Who had ike mat tilo mata barna hennes. Haleluya. Haleluya. Leo huko utakuwa na mtoto, mtoto atalia, uko na kia kumpatia. Lakini huyu yeye. Oh, this barn grote du he. Au na bengine mudunia. Men who har? Bo habana na kia kuwapatia. Batoto biko na lia. Andra ivarden dem he ike. Me wewe uko hapa uko na kila kitu. Utakosa je kumusifu Mungu? Utakosa je kumshukuru Mungu? Utakosa je kuishi neno? Uko na kila kitu. Kanke du leva e ura. Biko na kutunzia bure. Uko na soma kwa bure. Sike hui se. Bengine ma minervare zisha kosekana. Itani e gratis. Mens andra di mo betale. Uko na lia tu. Men du grote fashat. Haleluya. Amen. Lakini we uja kwa mtu wa kuinda winda tu. Kanisa wapi? Men du ha fart. Du ha blit en yakte. Munga na kuona. Mungi po chirke. Amena. Amen. Munga na kuona. Good sir that. Mujana alikuwa na mtoto wake. Then enke dama had a barn. Lakini hakuwahi kusaliti Mungu. Men who foroda ikke Gud. Alikuwa na ngoya mapenzi ya Mungu. Who lengta, who venta po Gud's vilia. Mungu atufundishe kungoya. Gud. Mungu atufundishe kungoya. Gud. Lara, kan Gud lara oss vurdan och vänta? Kam ulisha kosa kazi. Vis du... Kam ulisha kosa kazi. Vis du arbetarlös? Mungu akufundishe kungoya. Gud kan lara... Uombe Mungu akufundishe kungoya. Vänta. Betil Gud umo o lara rai vurdan och vänta. Kila moja na yoye benya na kosa. Kila moya mimi naona uko na hitaji tofauti tofauti. Var person esirat du. Lakini uombe Mungu ikuwe hitaji yako magharibi ya leo. Mungu akufundishe kungoya. Ayubu. Ayub. Alikosa kila kitu.
Job, Mr. Alt. Lakini alikuwa na kungoya ndani mwake. Han hade tolmudi. Katika yote alisema sifa na shukrani zimrudie Mungu. Kwa maana Mungu ndio mwenye anapanaka na Mungu ndio mwenye ananyanganyaka. Shukrani zimrudilie. Alingoya mapenzi ya Mungu. Ohan venta po Gud. Lakini weka kitu kadogo, mimi nabitoka ndani. Man do an little thing do better go eat. Mimi nabitoka ndani. Utabitoka ndani uende wapi? Vis do go eat of death vous call lui. Yesu Kristo njo iko na mwanzo na njo mwenye iko na mwisho. Yesu Kristo njo iko na solution zako zote. The handsome head dinas bara. Utamtoki kuende wapi? Vous call lui vis to go back from him. Hallelujah. Jana alikuwa mtakatifu. Then anka dama var veldig rent. Basi akaondoka kaenda Sarapta. Alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Tusimami hapa. Elia. Haleluya. Alisikia sauti ya Mungu. Han heard the stammer of God. Amena. Naye pia hakuwa najua kwenye anaenda. Ohan vistike vur han skula fera. Lakini alikuwa anaongozwa na roho ya Mungu. Men han blessed have on till God. Kwa maana batoto ba Mungu habana pasha baongozwe na roho ya Mungu. Men han blessed have on till God. Ni roho mbili yenye ziko na tawala. The roho ya shetani na roho ya Mungu. Kama haongozwe na roho ya Mungu, manake uko naongozwa na roho ya shetani. Full stop. Stop. Haleluya. Amen. Kama unajipakalaka, kama unajipodoaka, kama neno la Mungu linakatala ile, manake uko naongozwa na roho ya shetani. Full stop. Kama unakataka makiki na neno la Mungu linakatala ile, uko naongozwa na roho ya shetani. Full stop. Or God's own nectar, so the blessed of Satan's own. Kama unavala kama mini, vis do do. Kama unavala kama pantalo, na uko dada, vis do clepodai. Na neno la Mungu linakatala ile, uko naongozwa na roho ya shetani. Full stop. Vis do clepodai buksa or do yanta or God's own nectar. Ju Mungu haezi jurudia ndani. Stop. For the good can't get yanta. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nabiko nasema hivi. Prophet Nsira. Ili uone roho ya Mungu mkanisa. For o say until good i kirke. Unaangaliaka kubadada. So modu se po ya sister. Sestrana. Amena. Amen. You got to go pamoja. Juma na mke anafananishwa na kanisa. For the kivina blisa melignat som av kirke. Haleluya. Siuga tuko pamoja. Mungu atuzishe sana. Good beshitos velimia. Mujana alikuwa naomba. Enke dama ba. Na Elina alikuwa naongozwa na roho ya Mungu. Oh Elia blessed. Hakuwa na compass ya kumuonesha njia, kile chombo cha kuonesha njia. Ya kuonesha noro vistaham nur. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Sir, eller. Roho ya Mungu ndio ilikuwa inamuonesha. Pita hapa. Pita hapa. Pita hapa. Pita hapa. Simama. Mtoto wa Mungu anaongozwa na roho ya Mungu. Han blessed of God's own. Hallelujah. Tena roho ya Mungu. Oh God's own. Tutaviona kwanza kidogo. Viskase pore. Amen. Amen. Basa kaondoka kaenda Sarapta. Hapa hata alipofika langoni pa mji,
Kumbe mwanamke mjane. Hallelujah. Ile roho. Then on. Ile roho. Then on. Yenye ilimutuma. Some sent on. Yenye ilimuongoza. Some still na ile on. Ile. Oh, then on. Njo yenye ilituma yule mwanamke mjane on. Kutoka nje kuokota kuni. Senta. Then anke adama ogo ut o henta ved. Hallelujah. Amen. Biblia kulazema hivi. Biblia sira. Akaokota, alikuwa na okota tumakuni tuwili. Who yik ut o pluka ved tu veda. Na biblia kulazema hivi, hii makuni mbili. Oh, Biblia sirat, disa tu ved. Na biblia kulazema hivi, hii makuni mbili. Prophet sirat, disa tu veda. Inaonesha musalaba. Viser, kosha. Hakuokota kuni tatu. Hakuokota kuni ini. Aliokota kuni mbili. Kuonesha msalaba. Haleluya. Yesu Kristo. Iko nasema hivi. Yesu Kristo si. Ukinifuata. Kamata msalaba wako. Ta din ko. Unifuate. O felime. Amena. Amen. Yeye alikuwa natoka inje. Han yik ut. Aokote tule tumakuni tuwili. For a pluke tu vet. Akamate bunga. O eta poskule hu ta. Achange na mafuta. Mel o blanda reme ulia. Hallelujah. Amen. Ile bunga nayo. Then mel. Inalinganishwa. Then blisam na Yesu Kristo. Of Yesus Christus. Hallelujah. Kwa mana Yesu Kristo njo mkate wa uzima. For the Jesus Christ is Yesu Kristo njo mkate wa uzima. Mwenye anakula Yesu Kristo. For the handsome skulls piece Yesus Kristo. Mwenye anakula Yesu Kristo. Ataishi milele. Skaleva tilevi. Amena. Na ile mafuta. Oh, then ulia. Inalinganishwa na Roho Mtakatifu. Then bless a malignant of Halion. Hallelujah. Kule ku Calvary. That tunapakutana Yesu Kristo. Vi fina. Tunapakutana mukate. Fina re Yesus Kristo. Tunapakutana Roho Mtakatifu. Bre fina re Halion. Eti ile mafuta ingechangamana na bunga. At this then ulia skula bli blantat. Muone mwakati wa Elisee. Sei Elisee si. Wakati wale wanabii walikuwa nakula. No, the baka kutana na mboga zenye walikuwa kula ziko ndani ulozi. Pizza or the zililogewa. Hallelujah. Nabii wa Mungu Elisha. The pizza. Elisha akamwambia munipatie bunga. Oh, Elise. Akakamata bunga. Yimai. Mel. Akatupia mwazile mboga. Oh, zile mboga zikageuka kuwa safi. The green sakera. Bunga inalinganishwa na Yesu Kristo. Mel blisa meligna. Kwenye Yesu Kristo nafika. Davuri Yesus Kristus. Kama hakuna njia. Kuna patikana ka njia. Kama hakuna uzima. Kuna patikana ka uzima. Kama hakuna tumaini. Kuna patikana ka tumaini. Kama kuna kuko magonjwa. Kuko mtu moya kilema. Alikuwa mukitanda. Hanvar kusi kukisiwa kimoya. Hanvar isenga kenye kilikuwa na bubujike yeko mai. Haleluya. Kwa kile kisiwa. Po then eya. Batu benye balikuwa na magonjwa. Mange malaika likuwa na shuka. So plaida. Wakati na shukia kwa kile kisiwa. No han komne. Batu benye balikuwa na magonjwa. Folkson vasike. Balikuwa na jitupa ndani. Di mota. Magonjwa inapona. Set them ini cast aside. Lakini huyu mtu mmoja. Di black curet. Yeye alikuwa na uwezo, hakuwa na uwezo wa kujitupa ndani. Han hade ike stirke tilo cast aside. Hallelujah. Yeye alikuwa na mlemavu. Yeye alikuwa na ulemavu. Hakuwa na nguvu ya kujitupa ndani. Siku moja Yesu Kristo akapita pale. And Jesus Christus yik for be there. Akamwelezea yote. Oh han fortalta. Hallelujah. Til Jesus Christus.
Ule mutu mwenye alikuwa mukitanda. Then person some var isenga. Yeye hakujitupa ndani tena. Hani kasta ike sai. Ila Yesu Kristo alimwambia hivi. Yen. Simama. Unaponyeshwa. Stop the bleeding. Kwenye Yesu Kristo nafika. Davur Yesu Kristo. Kama kuko bulozi bulozi na kimbiaka. Noke voodoo so voodoo gorvek. Hallelujah. Amen. Kama kuko mauti mauti na kimbiaka. Is the licked. Alifika kwa Lazaro. Han no han comes. Lazaro akafufuka. Lazaro ble curet ble upstot. Hallelujah. Lazaro akafufuka. Lazaro. Huyu mjane naye. Dena enke dama. Alikuwa na bunga. Who had a kabunga kadogo. Little mel. Kabunga kadogo. Very little mel. Na mafuta kadogo. Oh, little ulia. Hallelujah. Amen. Lakini ndani mwake man ini da alikuwa na ngoya o venta ndugu yangu dada yangu mil bro min sister mu maisha yako edit live kuwa na kungoya the more heart ngoya mapenzi ya Mungu kamili the more venta po inscana til good good vilia kila mtu kuna hitaji lakini il bara enkel person he omba sina kuwa mtakatifu be wakati ya Mungu itafika. Good tia skal come. Lakini mbele ya yote tunapaswa kuwa mtakatifu. Fanya busafi muweye. Tosha maovu yote ili Mungu akutembelee mwa mwaka. Shit nothing ana. So not good can be sacred. Hallelujah. Takaswa kwanza. Blee and first. Mwanamke alikuwa na utakaso. Dama kivi dama hade varani. Na alikuwa na neno oh who had a na alikuwa na roho ya Mungu. Hallelujah. Who had a good on ni vitu viwili venye haizi achana. The two things from God ilak batoto ba Mungu wanapaswa kuwa na neno la Mungu good born moha good ur na roho ya Mungu oh good on. Siku moja Yesu Kristo akutana na mwanamke kukisiwa. Siku moja Yesu Kristo alikutana na mwanamke kukisiwa. And that Jesus Christ found Adama po Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Johannes chapter 4. Akamwambia oh Hansa til siku inakuja. At the comer and that siku inakuja. At the comer and that eti siku inakuja. At the comer and that tu some tu tuweza pasoma pale. That was less. Yes. Tutendele tunatamaliza. Best not far. Lakini biko butamu. Regot. Mutazema sasa hapana sasa. Lakini nadhani natumainia biko butamu. Sura ya 4, Yohana sura ya 4. Johannes chapter 4. Mstari wa 23. Verse 23. Yohana sura ya 4. Johannes chapter 4. Mstari wa 23. Verse 23. Ushapafika soma soma. Han motaraisa yenum Samaria. Yohana sura ya 4. Mustari wa 23. Johannes kapital fira vashu chua tre. Kapital fira vashu chua tre. Men den time kommer. Ja den är nu. Där de sanna tillbedare skal tillbe far i ond och sanhet. Amen. Lakini sa inakuja. Nayo sasa ipo. Ambayo waabuduo halisi. Hallelujah. Waabuduo halisi. Maki kuko ba fike. Bisana tilbedera. Ba windaji. De betirat de finsoso falske tilbedera. Dem som yakte. Amena. Wata muabudu baba katika roho na kweli. Hallelujah. Amen.
bataabudu Mungu katika roho na kweli. Yohana sura 17 Johannes kapitel 17 mstari wa 17 vers 17 Yohana sura 17 mstari wa 17 Johannes kapitel 17 vers 17 Uwatakase kwa ile kweli. Haleluya. Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Halia dem isanheten ditur ae sanheten. Amena. Amen. Mwanamke alikuwa na roho. Kivina dama, den dama hade on. Na alikuwa na neno. O hade oso u. Roho. Yenye alikuwa nayo ni ile mafuta. Then on who had var olia. Roho yenye alikuwa nayo ni ile mafuta. Then on who had var then olia. Neno yenye alikuwa nayo ni ile bunga. O de ura who had var de mel. Muhali ya kimwili. I vanli mota. Na muhali ya kiroho alikuwa nabio. O i owns mota so var hade hu. Hallelujah. Batoto ya Mungu banaongozwa kana roho ya Mungu. Good barn. Roho ikamuongoza kupita nje. On the stilta who oh good. Hallelujah. Na huyu msamaria kazi Yesu Kristo akamwambia hivi, siku inakuja waabudio wataabudu Mungu kupitia kweli. Kweli kupitia roho na kweli. Roho na kweli haviwezi achana. Ond o sanhet kanke shila sai. Uyu mjakazi, uyu mjana alikuwa na vile vitu viwili. Dena enka dama. Lakini ba Kristo wale unakuta iko na kimoya au hana. Dem Kristo novidag. Krishna ida. Utakuta na biko na biko na kimoya. Definerat dem. Au hana. Anything other anything. Tunapaswa tukue na roho moya. Vimoha. Same on. Tunapata tukue na kweli moya. O vimoha same. Na kweli ni neno la Mungu. O sanhet e Guds ord. Utakutana ndugu anaiwa ujumbe. Ujumbe. Ndio shule mia moja shajitia mkichwa. Lakini roho hana. Men han he ingen han he. Matendo yenye iko natenda maovu. Handling na han year de bare. Matendo yenye iko natendia mwanamke bibi yake ni maovu. Handling some han year till dama si kusakutana iko napenda familia yake kushindia familia ya bibi yako babi yake bandugu uko napenda familia yako kushindia familia ya bibi yako brethren do you like dina alla fra dina familia bedra mer en alla fra uko na ndio uko dama din binawezekana uko na bunga lakini hauna na mafuta. Det kan hända att du har mel, men du har icke olja. Halleluja. Hauna mafuta. Du har icke olja. Uko na bunga, lakini hauna mafuta. Du har mel, men du har icke olja. Halleluja. Amen. Ona, venye viko na gari. Se, dem som he bila. Gari teza kuwa na essence. Bil kan ha bensin. Lakini kama haina mafuta. Men, vis den ike har olja. Itaweza tembea kidogo kidogo. Kisha ikifika katikati inakuzimiki. O stopa imit. Na iko na essence. O then hey you. Lakini haina mafuta. Bensin. Men then mangla olja. Haleluya. Amen. Mtoto wa Mungu anapaswa aongozwe na roho ya Mungu. God's born mobilized of God's own. Amen. Mpaka na kibambazi sa, leo me, kibambazi bakipatia kinywa idag iseme veg ndugu Jonathan huyu ndugu ni mkristo mun til en veg aussi. Haleluya. So ska lesi at brun Jonathan e kristen bibi yako din dama anapasha afike mahali aseme huyu ni wanangu ni mkristo. Haizi fanya hivi na hivi. Po haizi fanya hivi na hivi. Some han who skal see. Lakini juu mshazoyana si ni muwaka na mali yangu. Unafanya maovu yenye unataka yote. Hasemesha ushamuoa. Mungu iko na kuona. Ala unda tingana for the
Haleluya. Mungu iko na kuona. Ukristo wetu haiko kwenye bageni biko tu. Haiko haiko hapa ukanisa tu. Mpaka munyumba zetu. Yes na eh de tilome in. Kaka yako, dada yako, baba yako, mama yako, mke wako, bwana wako. Bana pasha bakushuhudia kwamba uko mukristo. Jua tuko pamoja. Muone Ayubu. Ayubu mpaka shetani. Akasema huyu Satan. Iko tofauti. Ona Mungu iko najivunia Ayubu. Mungu iko naambia shetani, uliona mtumishi wangu Ayubu? Yob. Mungu anataka kujivunia na mwai wakati. Yob. Ata kujivunia aye na huko natenda maovu. Good var stolt of thy immense do year the holy thing. Binawezekana huko huko na bunga lakini hauna roho. Hauna mafuta. Tena havipashi kuachana. Eti ba mniabudio kwa kweli. At them some true man. Eti ba niabudio alisi. At them some. Ni bale wenye wananiabudu kwa roho, kupitia roho na kweli. Yesu Kristo ndio viniko nasema hivi. Haiko Jonas, haiko Branham, haiko Frank, haiko nani na nani. Yesu Kristo mwenyewe ndio mwenye niko nasema. Yesu Kristo some seer. Amena. Amen. Tuko pamoja kanisa. Hivi sasa mentike. Ule mjana alikuwa nayo. Then anchor dama hade hade. Ule mjana alikuwa nayo. Akatoka nje. Then anchor dama. Akifuata kuni mbili. Akifuata msalaba. Haleluya. Letter ter kosha. Akakutana na Ohu Eli. Fant Elia. Eli akamuliza. Dar o Elias putahu. Eli akamuliza. Elia putahu. Uteza nipatia mai ya kukunywa. At can do ye mai van. Quelle question. What a question. Va shlak spesman. Mvui namaliza miaka tatu bila kunyesha. Iko na lomba mai. Rain habrukt. Mer än tre år utan att regna. Och du spär om vann. Hur gör du det? Halleluja. Amen. Benye munga napendaka. Dem som Gud älskar. Bana pita mu majaribu. Dem går genom förfägelse. Amen. Amen. Kwa mana tuko watoto watai. For the we born till earn. Muna yu ya mambu ya tai. There are vets. Earn. Lakini benye munga napendaka. Men them some good elsker. Bana pita majaribu. Them go yenu forfegelsa. Ile jaribu mwanamuke kaishinda. Maitu. Or then forfegelsa. Then enke dama. Maitu. Vant. Mutoto wa Mungu. Vante. Good born. Akipata kizuri. No hand for any good thing. Anapendaka ndugu yake. Han vil at. Nae akipate. Bror Hans skal få det samme. Halleluja. Akipata habari ya mzuri. Vis han höra et en. Ndugu yake wa kwanza. Mukristo. Then first bror. Njo anafikishiaka ile habari. Kristen de han levera. Then nihete. Halleluja. Biblia kurasema hivi. Bible sirat. Mukipendana na katikati yenu. At dera. Njo pale mutatambua kwamba mko watumishi wangu. Dera elska verandra. De dad is kafo vita dera emina chenara. Amen. Amen. Kama tuko hapa. Vis vehar. Tulikutanishwa na damu ya Yesu Kristo. Vi de pugna ye Yesus Kristo sit blu. Ukikata ile damu. Vis du. Ukikata ile damu. Vis nectar then de blue. Mimi sitafika kwako tena. Yes, can you go home? It did you see yen? Tafika kwako ufanye. Kama uyera. Kama tuko hapa. Vis we high. Tunakutanishwa na damu ya Yesu Kristo. De kama unakata ile damu. Some yera tu sasa. Na mimi sitakuwa rafiki yako tena.
Visi dunekta til dewa. Ngafika kwa kufani. Eske ke bli din ven yen. Tutaongea nini? Vas kale kome husda yoyera. Njia yangu na yako binakutania wapi? Min vai odin vai de traffic everandra. Haleluya. Hase mi o ndugu anite hatembila kitena. Sasa kutofika ukaliza. Njo hata. Ngafika kwa kufani. Tutaongea nini? Vas kale isnake me davise kome husda. Hayu njia kufikisha kukanisa. Divetike vayen til kirke. How you busy au kamata? Vet du ikke bussen du skal ta når du skal til kirke? Kamu kona dile problem. Min na kutaide ile problem. Lakini kamu en problem. Kamu ulikata mugulu juu ya mambo yako binafsi. Mi sitafika kwako. Men vis du juu damu isha ikata. Ya kome ketilo o kome husdai fordi du ha nekta binawezekana ndakushauri mara pili mara tatu mara ine hautaniona tena eska yi road tilai tu eletre ganya meneter eter dar eska kikoma mara ine hautaniona tena poden fiara na hautanisikia tena duskal ke se mai no duskai ke hera haiko wakati wa kubembelezana deke putia tilo ni wakati wa utakaso. Watakata wenye wanataka kutakaswa watatakaswa na wenye wanataka kuchafuka watendea kuchafuka. Discablirensa wakati wa kubembelezana. Bli ndakushauri mara pili mara tatu mara ine hautaniona tena. Eska yida road tu tre gange au tapo diska kefo. Kwa maana diska kefo sema yeye. Mtoto wa Mungu mwenye iko na roho ya Mungu. For the gives born some hair gives on. Hali meyaki hakwa. Hakwa kimuzito. Han neno la Mungu likishuka tu no lisha badali anapita na badilika pale pale this ur komne han bli forandra hakuwa kimuzito no han bli ketung ndio ateza anguka lakini akisikia neno la kumuinua they sent at han anapita na litika pale pale hakuwa kimuzito ska left ham han stop pone Sauli Paulo se Sauli wakati alikutana na nuru Paulo wakati alikutana na nuru no han trafli hakukua mzito han varike alipita na nyanyuka pale pale ana alipita na geuza njia zake to han stu up mengang na sisi nuru yetu vaya nuru yetu ni neno la Mungu de gitu kama unakatala neno la Mungu ndakata Mungu gitu da nekta du gud how to ni ona tena iskai ke semai yen amen munisikile kwa upendo. Rumba, munisikile kwa upendo. Njoo vile wiko. Biblia inatuambia hivi tushauri mara mbili, mara tatu, mara tatu. Biblia. Mara tatu. Au Biblia sirat vimo yi road tu ele tregan, ya. Muite bengine aseme wa shauri hivi. Ele kal. Lakini kama lugha na anakatala kusikia. Yi road. Mumuweke mikono ya shetani. Han ike vil hera, so skaldera seta hama i satan sinon. Sina wakati ya kukweka mikono ya shetani. Ya harike titilo seta i satan sinon. Juu deja usha jiweka mikono ya shetani. Ezi kutaweka mikono ya shetani mutu marapili. I satan sinon. Sasa kwenye iko mikono ya Mungu. Fudi da. Deja iko mikono ya shetani. Na kuweka. Haneke i satan. Kuweka mikono ya shetani marapili. Haneke i guts sinon. Watoto wa Mungu wanaongozwa na roho ya Mungu. Amen. Amen. Huyu mjane alikuwa na mafuta dena enke dama na bunga hade ulia o mel amena na alikuwa na kungoya mapenzi ya Mungu o hu venta po gizwilia. Haleluya. Na Mungu akamutembelea wakati mwafaka ogud beksekta hu po rikti akatuma nabii wake o senta prophet wakati alikuwa munjia kwenda kumletea mai no who vai po vai for henta van til propheten akamwambia unilete na ka, kama ni bugali kama ni kakake kama propheten sat li hu at henta til meo sobre akamwambia mina mjana akamjibia kuna wakia kadogo mimi na mtoto wangu tu na toka ile swarte ni lokote makuna makuni niende nitarishi mimi na mtoto wangu tukule tujikufie for my own meat barn so viska lagere o etaposo kanvide tuko pamoja
Nabi akamwambia hivi. Prophet Nswarta. Wende kwanza. Go first. Unitarishie kwanza. Oh, lag the first for me. Hallelujah. Unitarishie kwanza. Oh, lag the first for me. Tuliitwa. Biblical. Lakini Yesu Kristo kuna tusatuambia hivi. Mimi Yesu Kristo tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Moleta the himmels congregation. Juu ya yote. Overall. Mtoto wa Mungu. Gets born. Mtoto wa Mungu mwenye iko na roho ya Mungu. Gets born some hair gets owned. Atasikia mbaya akiona kazi ya Mungu iko nateseka. And fela saidoli no han serat Gets genesta bli elect. Hallelujah. Amen. Huo ndugu moya siku moya. The end brother. Endag. Zamani sana, zamani sana. Ewa iglam iglamleti. Mimi ndo nilikuwa nafungula kanisa. Akakuwa kaninyanganya fungulo. Aseme tangia leo, mimi ndo nilikuwa nafungula kanisa. They made some plaida or opener. Akakuwa kuninyanganya fungulo. Hancom. Akaniambia aseme tangia leo mimi ndo ndakuwa nafungula. Ota nickel from me. Mtoto wa Mungu mwenye iko na roho ya Mungu. No afskale opa. Haezi itika kazi ya Mungu iteseke. Barn can he care accepter at good. Biblia iko nasema hivi. Mtafute tafute kenye Mungu anapendaka. Let ether vaso. Na kenye Mungu anapendaka kwanza ni kazi yake kusogea mbele. Good leaker they at seen genesis. Eti mtafute ufalme wa mbingu kwanza. Ingine yote let himels kongerika first ongezewa au altana mtoto wa Mungu hizi like, kazi ya Mungu itukaniwe hizi tika kazi ya Mungu iteseke Gus Genesis kabli for bonnet eller bli erlagt nai de gorika bale bandugu baby baby ko kule nyuma them brethren bale bomu na bayu haba kuitikaka kazi ya Mungu iteseke. Dera chana. Njoo maana biko kwa kule nyuma. Di accepted that. Unaoya balifika hapa sangapi? Elect the day for them may back. Balifika wakati ba moya tulikuwa utungai mkitani. Ve dera nor them come. Hallelujah. Them juu hawataki kazi ya Mungu iteseke. Na Mungu iko na biona bile. Vilike at Gus Genesis kabli elect. Sasa we hauna roho ya Mungu. Men harike du Guds on mumwili wa Kristo e Guds crop and kila kipande kiote kiko na kazi var enkel tena del, sisi tuko mwili wa Kristo uko mwili wa Kristo mimi niko mwili wa Kristo na siye bote tuko na kazi mumwili wa Kristo yob hakuna mwenye hana kazi the ingen som ike har yob. Hallelujah. Amen. Kama uko na mtoto wa Mungu, Vistue, roho ya Mungu itakuongoza. Gets born so gets nitengeneze kama bugali kama kakeri kwanza nitengeneze mie kwanza. Lag first breath in my. Hallelujah. Kwa maana Bwana sema tangia leo kile kitunga kia bunge yako hakitakosa ndani bunga. Hallelujah. Then ile bidu yako ya mafuta haitakosa ndani mafuta. Ndivyo Bwana asema. Furaha gani ule mjane yenye alikuwa nayo. Va gladels hu dama fik. Hallelujah. Akaenda kutengeneza na courage mingi. Kwa maana anapata promise. Kwa maana Mungu anasikia kilio chake kia siku mingi. For God had a heart seen growth. Hennes growth mwai mwaka ndugu yangu ideta ora au siku zote eller alti kuwa na kungoya Mungu dumo ha tolmudi ngoya mapenzi ya Mungu kuwa na subira ha tolmudi het. Haleluya. Kuwa na subira ha tolmudi. Kuwa na subira dada ha tolmudi het. Kuwa na subira ndugu ha tolmudi het min bror. Ukikosa subira for the vist mangla tolmudi het utatenda mauvu skaliera unda tinga sio watu kwa moyo. Amen. Ukikosa subira vist mangla tolmudi het uko zamani uko wenye nilisikiaka zamani sana lenge sia kuko
Dada mwenye nilisikiaka. The I sister from Herta. Alikuwa kaisha kosa Bwana. Who had a ike. Akaanza kufanya kurse. Kurse muma assemble. Ike man. Oh who been the oh. Yeah, shatembelea kule. Ale iala chirke. Iko natafuta mwanaume. O leta termon. Aisha zunguruka. Who had a goat iala chirke. Kisha pastor akamshauri. O pastor ga who wrote. Akamwambia mapenzi ya Mungu itafutia wake vile. Oh Hansat lu at Guds vilja blir icke lättad. Uta ukule kwenye kunaenda utaanguka kukabutindi. Du ska få. Utaanguka kukabwana kenye katakutesa maisha yako. Du kan visst du får chansa son du kan fina. Mutoto wa Mungu anakuaka na subira. Barn till Gud har tålmodighet. Halleluja. Amen. Yesu Kristo akambia wanafunzi wake. Yesus Christus. Mungoe mchumba cha juu. Mungoye, mungoye. Mungu iko natuambia mwai mwaka. Tungoye, lakini tungoye mutakatifu. Hallelujah. Renhet. Kuwa na subira. Ha tolmudet. Mungu mwenye alisikia maombi ya yule mjane. Good some hurta ether. Ben til dena. Mungu mwenye alisikia maombi ya yule mjane. Good. Gud som hörde att det Umujana isha kufa. Dena enka dama deda. Lakini mwenye lisikia maombi yake. Men han som hörde att det akinge naishi. Hennes ben. Ni wa milele. Hennes ben han haike död. Han leva till evigt. Tena habadiliki. Han forandrike sai. Hallelujah. Habadiliki. Han forandrike sai. Yeye yule jana. Han leo. Han e de sami. Na hata na milele. Itag, kuwa na subira. Mungu abariki, tutasimama. Good blessing there. We shall rise up. Bwana wangu sinipitie. Mungu wangu. Na shetani ajapa wewe Bwana wangu. O Yesu. Yes. Yesu. Yesu. Ninalia. Usi. Mimi. Nime choka sana. Oh, oh, kwa saba. Mara nyingi nile ubiriwa. Nami nimi wa muza. Efu ninajua ni wewe Yesu, utani okoa kwenye shida. O Yesu, Yesu, Yesu. Leia o usi ne pite me choka o pasaba o siku ya kifo changu. Oh, jameni.
itasema jendele ya wangu nitalia nikikumbuka nyuma nyuma na kuna kupata msa ha o siku siku ya kifo changu ja o jameni nitasema mbele ya Mungu wangu nitalia nikikumbuka nyuma nyuma na kuna kupata musama o Yesu yeah. Yesu Yesu ninalea usi nipite mimi ni kila moja ataomba. Varenkel pashuns kabe. Alleluia. Takatifu mukozi wetu Yesu Kristo. Ora haran dusomaeren Yesu Kristus. Asante kwa mangaribi ya leo. Vitake dai podena kivel. Asante kwa neno lako Yesu Kristo. Vitake dai poguna vitur. Na kuonesha nafsi ya visa lai shela na zaku zenye uliumba. Shela na som diskapta. Ziko hapa mangaribi ya leo. Somae har podena kivel. Ziko hapa kwa kutafuta ufalme wa mbingu. Di e har for oleta ter tunakuomba Yesu Kristo vi bera Yesus Kristus utuwezeshe umo yelpos vita ni kali krigen evelistur lakini ulisema hivi mendi saat hatutapigana vita peketu viskaike ila utatupigania krig shell mendi pigania kila nafsi yenye iko mbele yako magharibi ya leo enkel shell some forandai utupatie subira utongeze subira maisha yetu kwa kungoa ya mapenzi yako tolmudi het ivora live for venta podina eska asante kwa leo
vitakedai. Asante kwa vyote vinitendeka miongoni mwetu. Vitakedai. Asante kwa nyimbo, asante kwa shukrani, asante kwa vyote vinitendeka ndani mwetu. Vitakedai for altsom for eight. Tunataa chano ndani ya kila mmoja wetu. Viska go for usindikize mmoja wetu. Go me ala samen. Utuwezeshe tudumu mneno lako. Help us omo vara. Ili ukirudi. Ditur. Sonat nolo kometi bake. Utukute si bote tuko tayari. Viska fina os Allah tunaomba tukiamini viber meuto ni mujina lako Yesu Kristo na Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. God bless you there. Amani ya mwokozi wetu Yesu Kristo na kila mmoja wetu. Yesu Kristo sin fre gome ala sana. Tutaonana tena siku ya tatu. Viskal severandaska metas ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Visde kud sin vilia. Zani siku ya tatu tafuta Frere Frank juu alihubiri leo. Po uns dags ka vi hera po Brun Frank. Mungu awabariki. God bless you there.